Tumekuwa tulikuwa tunazozana kwa ajili ya mashamba. Lakini leo tunashukuru Mungu kwa ajili ya Granton Samboja tumepata total deed. Ulikuwa na changamoto nyingi kama mwananchi wa kiwango cha chini kama mimi. Lakini namshukuru Mungu kwa maana leo imekuwa ni tabasamu katika moyo wangu, nimepata title deed. Tulipokuwa tunaidiwa zitakuja, tulikuwa tunaona kama ni uongo, ni mzaa, lakini namshukuru Mungu kwa maana zimekuja. Uwezi amini zoezi ambalo lilianza 1993. Ndio zoezi lilianza la title deed. Baada ya step mbili kidogo, wengine wakaenda kotini. Tena wenye wanaenda kotini wanalipiwa na viongozi waliochaguliwa, na wanasiasa wanaishi kwa manyumba yao mzuri. Mwananchi wa kawaida mwenye akona shida zote, wachache ndio wanatumiwa na peni ndogo tu kutatiza wengine. So you can imagine kutoka 1993 mwananchi anaumia, hana title deed. Na ukiwa na title deed, huo ndio utajiri, kwa sababu unaweza tenda kwa bank ukope pesa kama umejipanga vizuri, ufanye biashara na uendelee. Sasa wananchi wanaishi tu kama masquata. Ndio nikasema wacha nikuje leo. Mwachabo, nimekuja na title deed zenu. Nimekuja na title deed zenu ili kila mwananchi awe na title deed yake. Tunashukuru sana kwa ajili ya Granton Samboja kutupata. Hatukujua tumeishi hapa kwa muda mrefu, hatukujua kama tunaweza pata total deed, lakini tunashukuru siku ya leo tumepata total deed. Tutakuwa tukiishi kwa imani, kwa amani. Namshukuru Mungu, nashukuru serikali, namshukuru kiongozi wetu wa maeneo haya kwa kile kiwango ametutendea sisi kama mimi mwananchi wa kiwango kile cha chini, ambaso sina fedha, sina elimu, sina chochote naweza nikasema naweza nikajisaidia, lakini ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu ametusaidia na nimeipata siku ya leo, niko na furaha. Na builo anandii. Maana kwa sababu namera kupata hii shiklambo. Mara dashibeseri ya muda mlasha sechipatira, lakini nabeshukuru Mlungu kwa sababu dashipata, na nabeshukuru mwana wapo uhu Samboja kwa sababu kufuma wapata hii kindo dabuilwa sana kwa itukuja hidi ime mwana wapo uhu wamera kutineka ki zawadia mbuba, mana da huu napata mbuba, mana da hii ni mbuba huu napata. Kuanzia 1980 nikipata shida ya kupata hii kitu, na leo nina shukrani nyingi sana kwa Mungu na kwa hii project na kwa governor kuja kunipatia ama kutupatia leo hii title deed. Na Mungu namfariki na amrudishe governor tena, maana siwezi nikasifu mwanamke mwingine sijamuoa. Najua yule nimemuoa na ningapana Samboja. Moyoni mwangu nina amani, kwa maana ninajua Mwachabo haitabaki kuwa vile ilivyokuwa. Na nataka niwaombe wananchi, tunapoenda kwa uchaguzi, nataka niwakumbushe kitu kimoja. Jirani yako atabakia kuwa jirani yako. Kijiji chako kitabakia kuwa kijiji chako. Tusipande mbegu ya chuki baina ya wananchi. Uchaguzi utakuja utapita, mapenzi ya Mungu yatimie, Mungu atupatie viongozi.